Ama salama. Vipi harusi kujoa? Harusi, harusi kujoa. Awe kwa hulu, kujoa jachie. Mwagika. Wame samia hapo vipi? Mikuna mili wangu atakusikiliza hapo. Eh? Wapi vipi? Ani umri uko wapi ni mfano? Wewe wewe kujoa tu, kujoa tutoka automatically. Wewe natoka automatically yenyewe milio. Eh? Wapi vipi? Ni ndio wangu. Kijana. Nisikilize basi. Atakulipa shilingi 10,000. Hey, mkojo wangu nilipewa vipi? Hiyo milio mimi naipenda. Wewe mimi na enjoy sana kisikize milio. Mimi nataka kwako.